Asante, asante, asante. Bado tunaendelea kunyonya utamu wa makala ya TBT. Nilikuwa nadhani nitakuwa dakika moja pekee nipate kunywa tu maji kiasi kwa sababu nasikia nahitaji kuwa laini. Kwa hivyo usiende mbali, hakikisha kwamba hayo yatakuwa salama. Lakini sijui kama mgeni wangu ako tayari. Daktari Babusa. Naam. Nilikuwa nataka tu kujua uko tayari na watu waone kwamba uko tayari kisha niwaeleze wewe ni nani. Nikimalizia nitakupa nafasi pia wewe ujipigie firimbi. Mpenzi mtazamaji, Daktari Hamisi Babusa ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kenyatta Kiswahili na mambo ya elimu. Vile vile ni mtu ambaye amezamia kuwafunza wanahabari kiwemo watangazaji Kiswahili ambao ni wa Kiswahili, watu kama mimi, isipokuwa watu kama vile Frank Meja Maina, hapo tunawaondoa kwa orodha. Wale ni watu ambao wanatangaza kwa lugha ya Kikuyu na Kiingereza ikiwezekana. Sisi wengine wa Kiswahili, Daktari Babusa anahakikisha anatusaidia. Vile vile Daktari Babusa ni mwandishi wa makala na vitabu ya kufurahisha, ya kuburudisha na pia vitabu vya kuelimisha. Yote atakuwa kitueleza zaidi. Daktari Babusa pia ni mtu ambaye amekuwa muigizaji, ameigiza katika kipindi kilichokuwa kinakwenda kwa jina Pendo. Alikuwa pale hivyo kama mhadhiri. Yenyewe wanasemaga mwalimu, ukiwa mwalimu utaishi kuwa mwalimu, ukiwa mhadhiri utaishi kuwa mhadhiri. Hata katika michezo ya kuigiza, daktari, naona we bado uko pale unazamia tu masuala ya Kiswahili ama kufunza na mambo kama yale. Daktari Babusa. Naam. Nimepiga firimbi sana kukuhusu. Nadhani sasa ni wakati wako pia ukisalimia mtazamaji umweleze zaidi kukuhusu we mwenyewe. Mimi naitwa Daktari Hamisi Babusa, kama alivyosema Ojwang. Ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kenyatta, nafunza Kiswahili na pia nafunza taaluma ya ufundishaji, yani tunafundisha walimu namna ya kufunza kutumia teknolojia na pia kuunda vifaa vya kufundishia. Alafu pia nafanya kazi pale kwenye jumba la utawala la administration, nasimamia kitengo kinachoitwa teaching programs. Alafu pia nimeanzisha, mbali na kuwa mwandishi, nimeandika vitabu kadhaa tu vingi na vingine viko kwa wachapishaji vinakuja. Nimeandika makamusi, nimeandika novela ambazo zimeshinda tuzo, kwa mfano kama novela za Makumba. Ni novela za kwanza za Kiswahili kwa kuweza za upande wa science, yani science fiction kwa Kiswahili, ikanifanya nishinde tuzo ya kuwa katika wale wanasayansi bora 20 nchini Kenya mwaka 2018. Na naendelea kuandika, na pia kuna novela mbili za Binti Kitabu, Msururu wa Binti Kitabu, ambazo zimeshinda tuzo la UN SDGs. Zipili pale, moja inaitwa Kijiji cha Ukambe na nyingine inaitwa Kijiji cha Kisiwani. Alafu mbali na hayo pia nimeanzisha runinga ya YouTube inaitwa Babusa TV, ambayo inafundisha watoto kutoka chekechea hadi grade ya 3, inafundisha Kiswahili kwa kupitia nyimbo. Hivyo hapa ningeomba Ojwang, kama utaniruhusu. Ukweli, ukweli kabisa, atakuruhusu kwa sababu lazima watoto wasome. Naam, hasa hapa ningeomba wazazi, walimu na kadhalika na wote wale waende kwenye hiyo channel inaitwa Babusa TV, maneno mawili tofauti, na waangalie pale video na zitafunza watoto Kiswahili kwa kupitia nyimbo. Na mtu anapotazama pia asahau kubofya kile kibofyo kimeandikwa subscribe. Hayo tu nitasema ni kwa ufupi kuhusu mimi, Bwana Ojwang. Asante, asante. Kama vile ambavyo Waswahili usema mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Pale hivi unaona kuna jambo. Ukimsikia Daktari Babusa, unajua kuna jambo na kuna mambo matamu. Daktari, ningetaka tuzungumzie huu mtaala wa CBC ambao ushaanza kutekelezwa. Shule za msingi zimeanza, na kwa sasa vile ambavyo nafahamu ni kuwa wale ambao ni wanafunzi wa gredi ya 4 ama darasa la 4, baada ya kufanya mitihani ya kitaifa, bado wako nyumbani. Kunani? Naam.
hakuna tatizo, wako nyumbani kwa sababu ya unajua watoto wa shule sasa kuna haya maradhi ya corona. Sasa hayo ndio yamefanya kidogo shule zipange pange mbali na ni hayo. Kwa sababu weka watoto wote shuleni basi kuleta balaa kwa sababu madarasa ni yale yale, kwa hivyo lazima mambo ya gawanyo, yani watu wengine wawe nyumbani na wengine wawe shuleni ili kudhibiti maenezi ya maradhi ya corona. Kwa hivyo kuna cha mno. Kwa hivyo mtaala uko tayari? Naam. Kwa hivyo tutarajie hawa wa gredi ya 4 wataweza kurejea shuleni hivi karibuni, kwa sababu nilikuwa naona huo ni mwaka mmoja pekee. Na ikiwa vile vile wale wanafunzi wa darasa la 8 hawako shuleni, basi sioni kwa nini hawa wa gredi ya 4 wakose kuingia gredi ya 5 kama vile ambavyo inafaa. Sioni kwa nini wanacheleweshwa, lakini kama vile umetuambia hakuna la mno. Je, naam, mashule yetu ya msingi yako tayari kwa kwa mtaala huu? Naam, shule zipo tayari kama unavyojua, hata wanafunzi imefika grade ya 4 na vitabu vile vimechapishwa na kukubaliwa na taasisi ya KICD, taasisi ya ambayo inasimamia hiyo elimu na uundaji wa vitabu. Hivi sasa vitabu vipo mpaka grade ya 6. Mpaka grade ya 6. Kwa hivyo taaluma shule zipo tayari, walimu wanafundisha kwa sababu hatujaanza sasa, tushaanza grade ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa tunaendelea ya 5, ya 6, alafu watu kutoka hapo waende shule ya upili ya kitengo cha chini, yani junior secondary. Kwa hivyo mambo yanaendelea vizuri, hamna wasiwasi wowote, na serikali itaendelea kutoa vifaa ambavyo vitasaidia huu mfumo wa CBC uendelee. Mimi nikitazama mfumo wa CBC ni bora kuliko ule wa 844, kwa sababu wa 844 ulikuwa unazingatia sana mambo ya kidhahania, ya mambo ya nadharia, yani wanafunzi wanafunzwa tu kwa kuweka kwenye kumbukumbu na siku mtihani apika kutoka kwenye kumbukumbu. Kwa sasa wanafunzi anapata ujuzi, anapata maarifa, CBC anapata maarifa kuanzia gredi ya kwanza. Daktari, wazo nzuri ambalo linanikumbusha swala fulani ambalo nitakuuliza kuhusiana na ujuzi huu ambao watoto wanapata kupitia mtaala wa CBC. Miaka ijayo shahada itakuwa ni lazima kama vile ambavyo tunaona sasa hizi. Tumetoka kuongelea shahada kuwa ni lazima ili upate kuwa mwaniaji wa kiti fulani cha siasa. Lakini mtaala huu wa CBC hauangazii sana ama kwa sana ule uwerevu wa kitabu na karatasi. Unaangalia pia ujuzi mwingine ambao mtoto ako nao. Miaka ijayo shahada itakuwa ni jambo la, nisiseme la maana, jambo la lazima katika nchi yetu ya Kenya. Hata si siku zijazo, unajua kusoma kusoma ni muhimu kwa sababu masomo yanakufungua akili, yanakufanya uwe mzuri wa kupanga mawazo yako, yanapata maarifa ya kujiendeleza. Kwa hivyo masomo ni muhimu sana. Na miaka ijayo siwezi kusema shahada, kwa sababu masomo ni aina mbalimbali. Kuna shahada, kuna diploma. Sasa mtu bora awe kwenye kitengo chake na anafaidi, kwa sababu kumbuka kwamba wanaojua umuhimu wa elimu si kusonga tu na uwe na ile karatasi basi ukae. Muhimu wa elimu ni ule uwezo, kwa sababu ya elimu kumfanya yule aliyesoma na akapata ile elimu aweze kujiendeleza yeye na pia aendeleze jamii yake, yani awe bora zaidi kuliko vile alivyokuwa kabla hajapata ile elimu. Alafu akiwa bora zaidi pia aboreshe jamii yake. Hayo ndio madhumuni makuu ya elimu. Kama utasoma na usiweze kufanya hivyo, basi utaonekana ni kama huna manufaa yoyote kwako na wala jamii. Kwa mfano sasa umesoma shahada alafu maliza, lakini haijakufaa, haijakunufaisha jambo lolote, basi utakuwa tu kama mtu ambaye hajasoma, ama kama unufaishi jamii, ufanye jamii ikawa bora, basi ni kama hujasoma tu. Mtaala huu wa CBC unalenga elimu kwa ujumla,
sio kusoma pekee, kwa sababu unaweza kuwa umesoma sana na yale masomo hayakusaidii, mtaala mtamu tena zaidi. Lakini tukiangalia kwamba shule za upili madarasa bado hayajaongezewa, tutaweza kukidhi aje jumla ya wanafunzi ambao wanatoka shule za msingi na kuja katika shule ya upili kiwango cha kimi? Tutawasaidiaje, tutasaidiaje kukabidhi ama kukidhi mahitaji yao? Unajua saa huo ni mradi ambao serikali inaupambanua polepole. Kwa hivyo mambo yatajifunua yenyewe wakati tukienda, na utayaona kwa madarasa yakijengwa. Kumbuka kwamba katika shule za upili kutakuwa na kiwango cha chini, daraja la chini junior, alafu kutakuwa na daraja la juu senior. Kumbuka hivyo. Kwa hivyo hao madarasa, alafu kumbuke kwamba kwa sababu ya mfumo huu wa 8-4-4, shule nyingi tayari zina madarasa ya kutosha ambayo yatakidhi mahitaji ya CBC wanafunzi wanapofika pale. Kwa hivyo sioni kutakuwa na tatizo sana, na utaliona hivi wakati wanafunzi wanapomaliza grade ya 6. Bado kuna muda ambapo serikali inaendelea kujitayarisha na kuhakikisha kwamba walimu na madarasa yatakuwa tayari wakati ule wanafunzi wanapofika sasa kidato cha kwanza ama grade ya 7 ya junior second. Asante sana daktari. Mtazamaji, tunaendelea kuangazia masuala ya mtaala wa CBC na tunaulizana utekelezaji wake unaendelea vipi. Kama uko pale nyumbani ungependa kuchangia, unatupata katika mtandao wa Twitter @KUTV_Kenya, @OjuangMariam, vile vile @HamisiBabusa. Hapo ndo unapata daktari. Kumbuka unatumia alama ya reli ama hashtagi KUTV Rise Today, vile vile unatumia makala ya TBT, vile vile unaweza kutumia hashtag Vipi Mariam. Sema nasi, pata kutuambia wewe unauonaje huu mtaala wa CBC kwako, uko na mtoto pengine na unaona anaendeleaje. Kwanza wewe mzazi ambao uko na mtoto, ungetaka utuelezee masomo ambayo anapata sasa. Najua kuna wale kwa grade ya kwanza, ya pili na ya tatu, na wale ambao wamemaliza ya nne. Unaona wakiendeleaje katika elimu? Kuna tofauti ya wewe ukisoma? Kuna wengine wazee sana na walisoma. Kuna tofauti ya wewe ambaye ni mtu ambaye amefanya mtaala wa 844 ama 844 na huu wa CBC? Ongea nasi pale hivyo. Vile vile unaweza kutupata kupitia nambari yetu ya rafa 0739110544. Nirejee sasa kwa daktari. Daktari, kila kitu ndo kipate kuweza kuwa laini ama kinyooke zaidi kinahitaji muda. Mtaala huu wa CBC tunahitaji kuupa miaka kama mingapi hivi ili uwe laini na uwe mnyofu kabisa? Tuseme kwa sasa tayari ushamaliza miaka, unaenda miaka 4-5. Tukiupatia miaka mingine kama 10 hivi, 15. Ala, 10 tena. Hapo umenyoka. Yaani wajua ni wale wanafunzi wanapoendelea mbele, alafu wanaposoma, natazama kama ile elimu ambayo ilipangwa wapate, je, inakamilika? Yale madhumuni yanakamilika? Na kama hajakamilika, unafanywa marekebisho kidogo, huku akiendelea mbele hivyo hivyo pole pole mpaka wafike chuo kikuu. Kumbuka hiyo CBC inaenda hadi chuo kikuu. CBC watu wengi wanafikiri ni ya shule ya msingi peke yake. Ile imeanza shule ya msingi, inaenda daraja moja hadi nyingine mpaka ifike chuo. Nina swali daktari Babusa kuhusiana na mtaala huu wa CBC. Serikali iliweza kuzindua idara mpya ambayo itakuwa ikijishughulisha na masuala ya utekelezaji wa mtaala huu wa CBC, idara ambayo itakuwa ikiongozwa naye daktari Fatuma Chege. Idara hii iko na majukumu gani na gani? Na Profesa Fatuma Chege, idara hii itasaidiaje mtaala huu ili unyooke nchini, ama kazi yake hasa itakuwa gani? Kumbuka kwamba Profesa Fatuma Chege kabla awe kwenye hiyo idara ndiye alikuwa anasimamia mtaala huo wa CBC nchini Kenya. Sasa amewekwa pale ili kuhakikisha kwamba kudhibiti na kuhakikisha kwamba vile mambo yalivyopangwa
yanaendelea alivyo. Sasa yeye atakuwa anahakikisha, kwa mfano kama madarasa yapo, atakuwa anatazama je madarasa yamejengwa, je walimu waishafanyiwa wamepewa kozi maalum ya kuendelea kuboresha ufundishaji wao, je vitabu vimechapishwa. Kwa hivyo swala lake kuu, jukumu lake kuu ama jukumu la hiyo idara ni kuhakikisha kwamba mambo yalivyopangwa mwaka huu na kila mwaka anaendelea kufanywa na kutekelezwa. Na kama hatekelezi, basi shida ni mimi, alafu hatua ichukuliwe mara moja. Kwa hivyo hilo ndio jukumu kubwa la hiyo idara, ni kutazama namna ya utekelezaji wa mfumo huu wa CBC unavyotendwa kulingana na ufundishaji, vifaa, walimu na kadhalika. Kwa hivyo hakikisha kwamba mambo yanatekelezwa kama yalivyopangwa na serikali. Kila hatua ni dua, na tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia kufikisha maazimio yetu kama taifa, ili kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu na sio elimu tu, iwe ni elimu bora. Daktari, kwa sababu ya muda, mjadala mtamu tena zaidi, mjadala moto unazidi kupamba moto, lakini muda unazidi kunikimbisha mie. Ningetaka kujua pale hivyo katika Babusa TV upande wa YouTube, umesema kwamba unawafundisha hasa ukilenga wale wadogo, wale wanafunzi wadogo, chekechea, grade ya kwanza, grade ya pili na ya tatu. Hasa ni nini kinafanyika pale? Naam, pale Babusa TV tumeweka vibonzo, wanaimba nyimbo, na zile nyimbo zinalenga mada maalum katika lugha ya Kiswahili. Unajua watu wadogo hujifunza vizuri kupitia kucheza na nyimbo. Kwa hivyo kuna vibonzo, kwa mfano tayari tumeweka pale wimbo, vibonzo yani kama animation. Tumeweka wimbo wa vokali A-E-I-O-U uko pale, ambapo ni wimbo watoto wakienda pale watauona A-E-I-O-U. Na herufi pia bado utakuja huo herufi. Alafu kuna pia wimbo wa nambari moja hadi kumi. Moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu. Umenikumbusha mbali daktari. Moja, mbili, tatu. Nne, tano, sita. Saba, nane, tisa. Habari ya Januari. Makala ya TBT. Daktari. Na wanaojua, unaona, unathibitisha kwamba watoto wanajifunza bora kupitia nyimbo. Na unaona huo wimbo pengine wewe uliimba ukiwa chekechea na unakumbuka hadi hivi sasa. Ukweli. Kwa hivyo hayo ndio madhumuni makuu. Naam. Sasa tunaendelea kupachika video kila tarehe moja. Tutakuwa tunapachika video ya mada nyingine. Kwa mfano tarehe moja Julai tutapachika wimbo wa rangi, fundisha watoto rangi. Ukweli. Wakiona pale kwa video. Alafu mbali na hayo pia tuna video za watoto halisi ambazo zinaongezea zile za vibonzo. Kwa mfano tunawafundisha pia, kwa mfano tumesema mfumo wa CBC haufundishi tu mambo ya darasani, unafundisha elimu ya dunia. Kwa hivyo pale pia kuna video tumeweka ambayo inafundisha watoto namna ya kujikinga na maradhi ya corona, wafanyeje kuvaa barakoa, kuosha mikono na kukaa mbalimbali wanapokuwa wengi. Kuna wimbo pale pia utaenda kupata mwalimu Dominic anapoimba na watoto pale na kuwafunza na mambo mengine. Kwa hivyo ni Babusa TV ni chaneli ambayo inalenga hasa watoto wa chekechea hadi grade ya tatu. Na zile mada pale pia zinaoana na zile mada za CBC. Kabisa. Nashukuru sana daktari. Kazi kuntu sana mnafanya pale katika mitandao ya kijamii. Ikifahamika ya kwamba siku hizi kila kitu kinakwenda dijitali. Ndio maana kuna watu kama vile mango.ke wanakuambia mambo ni matamu, mambo ni mango. Pale mango.ke hapo ndo unapata kutengeneza username yako pale mtandaoni. Watu kama wakitaka vitu kama vile babusa.com wanapata pale mango.ke kwa bei ambayo ni rahisi. Ama ni bei rahisi? Bei ni rahisi. Daktari, kwa sababu ya muda, ningependa utupe methali moja na maana yake ya kutuhamasisha. Haya ni mambo ambayo wewe umeyazoea, na ndio maana sikuwa nimekuarifu kwamba utahitaji kujibebea methali yako. Tusaidie na methali moja na maana yake ya kuhamasisha, kisha utuambie mahali unaweza kupatikana tukimalizia sebule hii ya pili. Sawa.
metali moja tu nitasema Geza ndio mji. Geza ndio mji. Naam, inamaanisha kwamba yani unapofanya jambo, yani mji ukitaka kujenga mji unafanya mambo polepole. Unapotaka kutimiza jambo kubwa enda hatua kwa hatua. Unapotaka kuangusha mti mkubwa, chukua shoka lako, piga polepole, gonga polepole, usife moyo. Na siku moja ule mti utauangusha. Kwa hivyo mambo huanza pole. Unapoanza polepole usione ya kwamba hutafika. Kwani pia kuna methali nyingine ambayo ni sahihi na hiyo ni kuwa safari ndefu, safari ya maili 10 huanza na hatua moja. Anza tu moja polepole tu na mwisho ukakamilisha ile safari. Kwa hivyo unapoanza kufanya jambo usife moyo. Anza polepole. Usiwe na pupa. Ukiwa na pupa takuwa yule mtu ambaye anasema hadiriki. Mwenye pupa hadiriki kula tamu na kukosa kukamilisha yale mambo yako ambayo kweli kabisa. Huyu anakwenda kwa jina Daktari Babusa. Daktari Babusa, bado hujatuambia mahali ambapo unaweza kupatikana. Mimi nafanya kazi katika chuo cha Kenyatta. Na kuna afisi mbili pale. Pale sana ukitaka kunipata, mtu akitaka kunipata anakuja pale kwenye jumba kuu la utawala, yani Central Administration Complex, aje ghorofa ya kwanza, ofisi nambari 111. Akija pale basi atanipata, na akinikosa pia niachie ujumbe na nitaupata ule ujumbe. Na nita pengine tukutafute pia kwa mitandao ya kijamii. Iwapo tutakutafuta kwa mitandao ya kijamii tukupate wapi? Kwa Facebook Hamisi Babusa Facebook. Alafu pia ukienda kwa kuna Hamisi Babusa, kuna Babusa TV kwa Facebook, Instagram Hamisi Babusa, Twitter at Hamisi Babusa. Kwa hivyo kote huko utanipata tu. Alafu pia nina nambari ile ya Babusa TV ya ukitaka kuwasiliana, lakini ni mawasiliano pekee ya ujumbe. Mtu asipige simu, atume ujumbe alafu nilea kuwasiliana. Nambari ni 078 samahani, 0728 010459, 0728 010459. Hiyo nambari ambayo naitumia upande wa Babusa TV. Alafu upande wa ujumbe pia anaweza kumtumia arafa katika email yangu ya ile, kuna ile ya chuoni, babusa.hamisi@ku.ac.ke, ambayo herufi ndogo ndogo, yani lowercase, ama ho babusa kama jina moja herufi ndogo ndogo za chini lowercase @gmail.com. Naam, inakuwa muro, inakuwa tamu tena zaidi. Asante sana Daktari Babusa kwa kukubali mwaliko wetu. Wakati mwingine natumai tukikualika pia utakuja uje hapa hivi utusaidie kudadavua mawili matatu. Huwa nafurahi sana nikinyonya ile hekma na kuongezea ujuzi wa Kiswahili na mambo ambayo yanahusu lugha hii ambayo tunasema daima izidi kutukuzwa. Imekuwa ni sebule tamu tena zaidi, na kwenda mapumzikoni kidogo. Tukimalizia sebule yenyewe, takuwa nikirejea na mengi zaidi. Usiende mbali, ni Tujuang Mtoto.